Uwanja wa Moi Kasarani, Nyayo na Kipchoge kuboreshwa. Makala hizi zimeandaliwa na mwanahabari mwenza Michael Were Muhusia. Hii ni sauti ya mjomba, ni Tefazulu wa habari 254. Muonekano wa mchoro wa uwanja wa kimataifa wa Nyayo jijini Nairobi, baada kukamilika kwa maboresho kama ilivyopendekezwa na shirikisho la kandanda barani Afrika CAF. Kandarasi imekabidhiwa jeshi la wananchi wa Kenya maarufu kama KDF, ili kuipa sura kamili na kukidhi viwango vya kimataifa kwa nia kutumika katika michuano ya kimataifa. Uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani, Dagoretti jijini Nairobi na Kipchoge jijini Eldoret pia zipo katika usanjari huo wa kuboreshwa. Zimefungwa kuruhusu karabati na huenda ni juhudi za serikali kupitia Wizara ya Michezo chini ya Waziri Ababu na Mwamba, kwa nia ya kuomba nafasi pamoja na mataifa ya Tanzania na Uganda kuwa wenyeji wa michuano ya AFCON mwaka wa 2027. Sisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya habari 254 na Bonga Boli TV ndi angalau upate taarifa zaidi. Kama kawaida, hii ni sauti ya mjomba.